Unapofikiri kuhusu kwenda likizoni humu nchini, wengi ufikiria kuhusu pwani ya Kenya kwenye ufuo wa bahari Hindi au mapochopocho ya pwani kupata mlo wa biriani wa kuku au nyama, wali na mapochopocho mengine yaliyotengenezwa kwa ustadi inavyopaswa na jamii ya wanaoishi eneo hilo. Watalii na pia Wakenya kutoka bara huelekea Mombasa, mji wa raha, kwa likizo kama hii. Msimu huu wa Krismasi, wageni wanapoendelea kuingia Mombasa, na wenyeji huelekea wapi? Sasa sisi tumekaa Mombasa. Tumezoea hiyo beach, sasa kila siku imekuwa ni jambo la kawaida. Sasa tukienda home hivyo tunaona ni at least tuna experience hiyo different. Ni kejeli kwa wageni wanapoingia na wenyeji wanatoroka huko. Sini endi ya mpaka at least mje together, mfanye a come together party wanane na wale wako Nairobi, wale wako Kisumu, wale wako Siaya. Kila siku wakati wa sherehe, idadi ya watu 10,000 huwasili kwenye ufuo wa bahari ya Umma eneo la Mombasa. Tayari mipango imeanza kutekelezwa ya kuimarisha usalama. Shirika la Msalaba Mwekundu, shirika la wanyamapori na Kenya Maritime Authority wameungana kwa pamoja kufanikisha hatua ya usalama karibu na ufuo wa bahari. Bila kusahau kuwa bei hubadilika msimu wa Krismasi, na usafiri unakuwa mgumu kwa watu wanaopania kufika pwani ya Mombasa. Ndio maana wengi wanaoendelea ni bora watumie treni, kwani bei yake usafiri sio ghali mno na pia kuzuia ajali za barabarani. Kwa hivyo tuomba vuta pumzi, regeshwe barabarani. Zipora Karani, KTN leo.